So guys, ni Manzi wa coach na kwambia leo nilikuwa na kiburi aje na bidii ya kufanya kazi juu ati nimevaa jezi ya Snapdragon. So nikafua mabedsheet zangu zote na curtains za dirisha hapo, nikazifua nikazianika. Nikakumbuka bedroom yetu ya kulala mimi na my sis ni chafu, nikatandika vitanda zote mbili, nikamop hapo, nikasema nimeshamaliza kumop bedroom, acha ni mop hapa kwa balcony. Nikapatana na mtungi imeishosha, alichota maji na kuzipanga juu alikuwa amechoka. So nikazipanga hapo kwa stairs fine venye tunapanganga. Nikasema choo ni chafu na ati nimevaa hii jezi ya watu wa kiburi. Na kwambia nilisugua choo. Niliosha choo. Nikasema na bado wacha nikamue nichukue sasa duster. Nilichukua duster nikamop choo. Sitaki kujua kama nimeshika choo na mkono, nilimop. Nikamaliza kumop nikasema wacha sasa nimalizie hapa nje alafu niingie kwa bafu nishawe nisikie fine. Sisi tunachotanga maji hadi kwa sufuria, ndio hizo hapo sufuria na babesheni. Juu maji inapoteanga coach. Monday inarudi Saturday. So nikamaliza nikamwapa hapo kwa stairs, nikamaliza nikasema wacha sasa nioge, niingie mtaa nikarorie. Nikamaliza nikatoanisha manguo kwa sanduku kwa besheni, nikapata longi na top ya black imeandikwa smiley. Nikafunga leso nikaingia hapo kwa balcony nikachukua maji. Nikasema wacha nioge kwa hii choo, juu mimi ndo nimeiosha nisikie fine. Na kama niliingia kwa choo, kazi ni kuimba tu Mugithi na gospel. Mugithi na gospel na Abaton. Juu choo iko fine, ni safi. Nikamaliza, nikachukua top yangu hapo ya blue nikatandika chini. Nikachukua ile nguo yenye nujipanguza nayo, nikajipanguza. Na si mimi ni ya yela. Sijaijua hadi kwa makwapa. Nasema acha nichukue Remis ni mafuta yangu kama kawaida kama dawa. Mnafikirianga Remis ni ya kazi gani? Remis ni ya kupaka kwa mwili. Nikapaka kwa mwili hapo fine. Nikachukua body splash, nikajisplash. Nikasema hata nikiendelea kutembelea hata wapoa na mabesti huko tukitoa macontent, sitanuka jasho na sitanuka vibaya. Nikapaka hadi kwa makwapa. Nilisikia kucheka lakini anyway sikujali. Nikachukua wanja nikapaka kwa macho, nikasema mdomo yangu imekauka, hata wacha nipake sasa lip gloss na nipake wanja. Kuvaa jezi ya Snapdragon watu huko na kiburi. Nikaona nywele yangu ni mbaya hapo, nikachukua hapo styling gel nikapaka kwa my edges hapo teketeke. Watu wa Snapdragon mpo yani. Watu wa Snapdragon tunakuanga na kiburi, tunajisikianga sisi ndio sisi. Anyway, sikujali. Leo tulikuwa tunafua Uhuru Bag kama kawaida, but tulikuwa tunafua na maji ya Nairobi River. Hiyo maji kwangi safi juu ni maji yenye watu wanamwaganga hapo choo nini. But anyway, tushazoea kazi juu sisi ni watu wa ghetto. Mimi nimezoea kujitegemea vitu kama pads, manguo, kushukwa, kutengeneza kucha. Juu mimi naishi na my grandma na my grandfather na sisi wategemea juu pia wanafaa kutulisha nini vitu mingi au ndio wamenisomesha. So nikamwambia Juliet, kuja tusaidiane ndo tukule hii mimi na wewe. Nikamwongea maji ya kwanza yenye ilikuwa chafu, nikaanza kuweka. Juliet akaniambia acha tunichote kwa mto, niweke tuanze kufua. So tukamaliza kuweka kwa drum, nikamwambia Juliet, tunafua na wewe hizo Uhuru Bag tukiweka hapo kwa drum ndo tumalize haraka haraka. Nikachukua omo nikaacha Juliet akifua, nikaweka omo kwanza kwa drum. Nikamwambia Juliet, tufanyaje ndo tuende haraka, tusaidiane kufua hapo kwa Nairobi River tukirusha kwa drum, alafu ikielekea kuja mimi nianze kukanyaga ndo tuoneka tutaenda haraka. So tukafua tukaweka kwa drum fiti hapo. Nikamwambia Juliet, wacha nikanyage nikichoka ni wewe. Juu hii kazi ni mzito na hii maji inakuanga na acid juu ni maji yenye watu wana flash choo inaenda. So nikaongeza sabuni, nikaona bado sabuni hajatosha. Nikaongeza sabuni, nikaanza kukanyaga nikakanyaga. Nikamwambia Juliet, maana sabuni nyingine wewe uingie kwa drum uanze kukanyaga, mimi nifuefue hapa kwa Nairobi River tuoneka tutamaliza haraka juu nimechoka kukanyaga. So Juliet na yeye siasa, anapenda siasa, anabishana nao mama mwenye uko kwa mto. Tukaanza kufua tu fine hapo teketeke. Nikamwambia Juliet, ongeza omo mingi. Juu hizi Uhuru Bag zinafaa kufuliwa na omo mingi ndo zing'are. Juliet akaeka akaanza kukanyaga. Tukafua hapo teketeke. Nikamwambia Juliet, wacha mimi nikurushie kwa drum, wewe kanyaga, ukimaliza zako mimi niende nikaanike, nikuje tuendelee kufua. Juu tunatafuta dosi na watu wasichana tunafaa kujitegemea. So Juliet akakanyaga, nikamwambia we toka kwa drum, fua hapo ijai drum, wacha nioshe hizi viatu, niende nikanike hizo zingine, tumalize teketeke. Juu hizi kazi tumeandikwa na hizi kazi zinafaa kesho ziende soko Kariakoo Kamkunji yani. So tukafua, nikamwambia Juliet, acha nioshe mkono juu nimeparara. Na hii maji inaniharibikianga, hiyo inaharibu skin. But sasa ndafanyaje na hii ndo kazi nimezoea. So guys, mkipata job opportunity mtuite. Mimi ni Manzi wa coach.
Na pia msisahau kwa wale wenye wananisupport, mzidi kunisupport, my number iko kwa bio. Hii ndio kazi yenye sasa nafanya. Juu waru imepanda bei, sina other wote. Solo nilikuwa nimeamua kupika lunch, my favorite lunch. So nikasema acha nipike ndo niende nifungue job kama kawaida. So nikaendea Dandora dumping site kichwa mbuzi, kakuja nikachoma, nikasema acha nikarange, nikaeka kwa sufuria vizuri, nikaeka maji, kaanza kukata nyanya hapo. Nikasema acha nionje juu hii supu inakaa nikaa imechemka fiti, wacha niekele kwa mkono nionje. Nikasema acha nieke. Nakwambia nilionja aje ilinichoma lakini sikujali. Anyway, so chakula ikaiva hapo fiti, nikahesabu watu wenye wanakula ni 10. Kwambia yenyewe juu chakula sidhani kama itatosha. Kichwa moja mnagawana watu 3, kichwa moja mnakula watu 3. So chakula ikaiva fiti, nikasema acha nipike ugali pia ikaiva. Nikasema acha niwaekee chakula juu yenyewe chakula huwezi nyima mtu chakula na nyinyi wote ni area moja. So nikaanza kukatakata ugali, nikihesabu hao watu wenye wako nje wote ni 10 na lazima hiyo ugali itoshe. So nikikatakata nikasema kila mtu ajikujie pieces yake. Si mimi nikabeba yangu fiti hapo. Nikaeka chini juu mboga ni kubwa na meza pia ilikuwa imejaa. So mimi nikaanza kula, chakula imeiva aje, pilipili ni mingi. Nasikia nikaa nihepe, nikaa nisiepe. But anyway, sikujali juu lazima nikule ndo niende job. Juu pia kazi yenye nafanya ni ya moshi. Nikaita Nyamalo akakula aje, mfupa imemshinda aje. This is my sister anaitwa Joylin. Joylin anang'ang'ania nyama yeye na Nyamalo, lakini tukujali juu yenyewe ni God anatulinda. Kaa hivi vyote ndo tunapitia ni God. Nikamwambia Joylin, kama umemaliza fanya aje, nawa mkono, tuende nje unikalishe pale kwa business. Juu yenyewe ni mtoto wetu na siwezi kuacha raani na tumeachwa na wewe mama ameenda job. So nikiwa pale kwa base yangu nikachekicheki hivi rada, niko na mtoi mdogo yani 3 years. Mamake amemwacha auze ndizi, akiuza ndizi anapeleka do kijani, akiuza ndizi anapeleka do kijani. Kamwambia acha niende nimpromote. So nikafika pale nikamuuliza, juu kuongea nikaona ndizi imeandikwa 45. So nikamwambia mtoi shika do, niuzie ndizi peleka do kwa keja. Enyewe ni Mungu anatulinda. Msitudharau sisi wenye tuko chini. Tu support tu.